ukweli ni kwamba mlishindwa kura, muende nyumbani ama mfanye kazi ya opposition ama uende retire. Sisi ndio tunashinda. Hai. Ala. Saa ingine, wacha nisiseme. Kwa kwani wewe ni mtoto aina gani kila siku unaibiwa? Unapiga kelele mingi, unapweka pweka kama umbwa. Can't be complaining every time. Ukienda shule ati waliiba pencil yako. Watu wa Kisumu huko na shida gani? Kuua Raila Amolo Odinga. Sio kwenda kwa choo kukunia. Hizi ni lazima akufe, lakini nategemea utakuvia wapi. Hakuna mtu anaweza kutotisha. Kama Raila Amolo Odinga. Eh? Tuende maandamano kila siku. Sasa mambo ya kesho tutaendelea. Umeharibu mali ya watu siku mingi. Mali ya watu umeharibu siku mingi. Una heshima na mali ya wanyonge kwa sababu mali yako ni mingi. Bwana Gachagua, utafinywa. Haya. Wakati huu wewe umepata kiboko yako. Wanunue rubber shoes na kufanya progress ya kukimbia kwa sababu kukimbia watakimbia. Hatutapatia yeye nafasi. Tumependeleza mpaka human rights wameingilia. Eh. Raila angekuwa mtu wa kukufa, Moi angeua Raila. Mimi ningekufa leo inji itasimama. Sembuse Ruto. Nobody. Let me repeat. Nobody. Let me say it again. Nobody is going to threaten Kenyans. Hata mimi niko na baba yangu hapa. Kwa na miaka zaidi ya 76, siwezi kukubali afanye ujinga. Haya. Hiyo mnasema atusijui maandamano ya Monday, sijui ni ya mama yao, sijui nini. Tukutane baada hapo. Maandamano ya Monday. Eh. Maandamano ya Monday. Eh. Maandamano ya Monday. Tuanze Sunday usiku. Hey, God, why now? Monday tufanye yote. Si sawa? Wewe usisikie Musalia Mudavadi anaongea. Aiyo hapana. Amekaa hapo na matako kubwa, hawezi ongea. You know you can be prosecuted for that.